Ebana boss, mali mpya hapa. Mali safi, mali mpya sokoni. Inakuja kwako kwa thamani ya shilingi milioni 30. Ebana, nyumba ipo kwenye location moja ya kibabe. Location moja ya kibabe. Na hapa ni Mbagala Chamanzi, ni mita chache kutoka lami. Mbagala Chamanzi, mitaa shuleni hapa. Chamanzi Magengeni, mita chache kutoka lami. Nakuletea nyumba hapa kwa thamani ya shilingi milioni 30. Bana, nyumba imejengwa kwa mfumo wa vyumba vitatu vya kulala, ikiwemo master bedroom, ina sitting room, ina dining, ina jiko, ina public toilet. Nyumba ya kumalizia baadhi ya vitu vichache, inakuja kwako kwa thamani ya shilingi milioni 30. White wine the one. Fika Mbagala Chamanzi, kutana na mimi, dalali mwenye viwango vya TBS, wananiita Mbungu Broker, dalali mtakatifu. Nikulete hapa site, uje ukague.